Monica Frank, ambayo ni mkaaji wa hapa Kilole. Leo nimefurahi sana kujiwa na mjukuu wako anaitwa Ima, ambaye huyu alipokuja hapa alikuja kwa kufanya kazi, lakini katika kipindi hicho ni wale ambao ni wapelekwa na pelekwa kutafuta mahali pa kukaa. Kwa hiyo mimi nikamkaribisha hapa nyumbani kwangu. Tangu mwaka huo akawa kama ni mtoto wangu, ni mjukuu wangu kama mtoto wangu. Tukaishi naye vizuri mpaka akamaliza kozi yake hapa, akaniacha hapa, akaondoka naye kujitafutia maisha yake. Lakini tangu kipindi hicho hakunisahau, na mimi sikumsahau. Katika unapiga na simu, mara akija lazima nione, na mimi anakuwa na hamu na mimi, naye alikuwa na mimi pia na hamu, na ndio maana akitoka huko ana hamu lazima anione. Na tangu kipindi hicho mpaka hivi sasa ninamshukuru sana kwa kuishi naye hapa. Yaani simhesabii kama mtu ni kama wale waliopelekwa waliokuja, hapana. Ni mjukuu wangu, ni kama mtoto wangu. Nashukuru hata wazazi wake pia wamekuja mpaka hapa, wameniona, nimefurahi aliposikia kwamba alikuwa anaishi hapa. Kwa hiyo ingawa leo hivi ninashukuru kuja kuni leo mimi nina furaha kubwa sana kwanza, kwa sababu Kilole, amini Kilole kama Kilole, kuna mambo mengi nilipokaa hapa, najua wetu wengi wanajua kuhusiana na mtoto wangu Mariamu na ndugu zangu kwanza ambaye nilimpatia hapa Kilole, Korogwe. Lakini pia hapa ndio sehemu ambapo niliguswa sana na upendo wa Mungu wa bibi yangu, kwa sababu hivi nilipokuja hapa nilikuwa nafundisha wajukuu zake, nikiona nyumba kitoto kimoja kama kizuri, nasema nilikuwa kukaa hapa, nasema muulize bibi, labda anaweza kumwambia kama nani, kwa sababu hii ni nyumba ya wanafamilia, atafikiri kupangisha. Lakini baadaye alimuuliza bibi anasema sawa, na ni nilivyokuja kupanga basi kuna kitu yote ya kuweka ndani, lakini akaniambia sawa, utakaa hapo mwanangu, utakaa vizuri. Na mimi alivyoniruhusu kukaa, nilianza kujaribu kutafuta, nilianza kufanya utaratibu wa kutafuta vifaa vya kupika kama jiko la mchina nini. Na alivyoona nimekuja nimeshusha hivyo vitu, akaniita akaniambia, mwanangu, usipike, tumbo la mtu mmoja liwezi kutushinda. Kwa hiyo mimi ingawa sikuwa ndugu, lakini alikuwa ameshanipokea kama mtoto wake kabisa. Akaniambia mimi tutakachokula sisi na wewe utakula hicho hicho. Na hata kawaida tumezoea mtu kama atapata chumba atakaa anaweza kukaa laki moja, lakini bibi akaniambia utakaa bure. Kwa hiyo huo ni upendo Mungu, kwa sababu kitu kikubwa kwa bibi ambacho nilijifunza kwanza ni upendo wake kwa Mungu, kwa sababu yeye ni mshahidi wa Yehova na ameshaenda katika makusanyiko mengi sana, kuanzia Kenya hapo da kuzunguka pote na hapa, na ameishia hivyo. Na nakumbuka alikuwa ananiletea vitabu, na nakumbuka kile kitabu bibi kile kinaitwa maswali ambayo vijana muulize. Kile nikaa nasoma sana, ananiambia soma hivyo, tunafanya maombi, anasikiliza. Na kwa sababu yeye na chumba chake na hapo mimi napokaa kwa kama tunaangaliana, kwa hiyo nikagundua ni upendo wa Mungu kwa kweli, kwa sababu bibi yetu ni mtu wa Mungu na ni mtu ambaye anamjua Mungu sana na anafikiria, na ndio maana Mungu anampa neema kama neema ya kuishi kwa muda mrefu sana
kama ambavyo tunaona watu kwenye Biblia tunapojifunza habari za kina Henoko, za kina Abraham, za wengineo, tunaona wamekuwepo kwa muda mrefu sana, lakini sisi tunajua kwamba ingawa tuna maadui tunatafuta, lakini tumekuwa miaka 70, mwisho miaka 60 mwisho, lakini bibi hapa ana miaka 1927 sijui ulikuwa na miaka mingapi, lakini bibi hapo ndo alizaliwa miaka 27. Sasa nchi ya Tanzania ilipata uhuru mwaka 61, na ina maana wewe bibi kama unaelewa 20 na kwa hiyo ina maana wewe wakoloni uliwaona wakoloni kipindi hicho umeona au umetumika kabisa ile, yaani wewe mwenyewe kupelekwa kwenye kabla Nyerere haja katika utawala ule wa Uingereza. Na ulikuwa Papa Tanga? Ulikuwa Papa Tanga?